The sale and consumption of all alcoholic beverages begins at an exchange station. The sale and consumption of all alcoholic beverages begins after the Mchichonde station. Nafika mali unaenda kutoka huko. Msiko mtenge na rote ni wanywete. Timetiko sana na tiko ite. Are go swai. Ere tu kuna banya ro karo se wosh.
Nimetoka nje ni kwamba karibu na magari. Oh. Ah. Hapo kwa gari. No, si ni uko mbele. Wata kuangalia simu yangu. Imagine seeing your place online. Nikuulize, we are looking for this cozy, it's an Airbnb. Inaitwa Pride Studio Mtapa. It's an Airbnb. I don't know about this. Oh, okay. Tunajaribu kuangalia ndio tujue kuitisha the Uber. Okay. Inasema wapi? Umepigia mwenyewe hapa mbiko wapi? Hawajaweka namba. Nilikuwa nimebook through booking.com. Mm-hmm. Yeah. But hawajaweka namba. Hey, sijui. Sita kudanganya sijui. Kama iko ndani hiyo yenye ionyeshe. Thank you.